Assalamu alaikum, leo tuna upishi wa chicken breast vegetable, na pia na YouTuber mwenzangu anaitwa Fatya's Cooking, analetea pizza roll pizza ya chicken, na nitatumia linki yake hapo chini. Na hapo natumia chicken breast 2, natia vitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja, mafuta ya olive kijiko kimoja, pilipili manga kijiko kimoja, binzari ya manjano nusu kijiko, paprika kijiko kimoja. Na hapo nitachanganyisha kisha mchanganyiko umechanganyika vizuri katika kuku. Chumvi kijiko kimoja. Na hapo nimetumia mapilipili moja, kila pilipili moja nimetumia hafu, na nimetumia kitunguu maji kimoja, na nimetumia kopo moja la nyanya, na unaweza kutumia nyanya fresh. Na mafuta hapo nimetia katika mapilipili boga kijiko kimoja, na chicken stock kijiko kimoja, na kama huna unaweza kutumia tu chumvi. Na nimechanganyisha na vile vitunguu maji. Na hapo nitaanza kuatia kuku katika tray. Na nitatia na vile vegetable vyangu. Na nitatia katika grill kwa dakika 20 mpaka dakika 30. Ukitaka unatia katika oven. Na hapo nimetumia nyanya ile kopo, na nimiminia hapo ile nyanya, na unaweza kutumia nyanya yako fresh, na nitapika kwa dakika 5 katika oven hapo. Na mafuta kijiko kimoja, na chicken stock. Kama huna chicken stock unaweza kutia chumvi. Ndio kama hivyo mnavyoona wako tayari, na nitaonyesheni jinsi walivyokuwa. Kama hivyo mnavyoona ni wazuri. Na wao mimi napenda mchuzi huu, napenda sana kulia na wali. Kama hivyo mnavyoona nimetia na wali wangu kando, nimechemsha, na ni mzuri na ni mtamu sana.